Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python Programming Language. Na katika video hii ya leo tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuandika if else statement na vipi ambavyo inafanya kazi na kuona the way ambavyo tunaweza kuitumia katika program zetu kuweza kufanya decision. So moja kwa moja hapa nipo na swali langu hili ambalo ni kubwa kidogo, sio kubwa sana, just ni kuna vitu tu tutaweza kuvitumia vile ambavyo tumeshasoma katika video zilizopita, tumeshajifunza. Lakini kabla ya kulifanya swali hili nitafanya kwanza problem ndogo tu ya kukuonesha wewe namna gani ambavyo utaweza kutumia if else statement. So moja kwa moja katika editor yangu ya VS Code nitatengeneza file kama kawaida yetu, ambayo hii file nitaita if_else_statement. Okay, not kwa herufi kubwa, if_else.py. Okay, click enter. Then file yangu imefunguka kama hivi. So hapa wacha tutengeneze huo mfano simple tu kwanza kabla ya kuingia katika hii problem yetu iliyokuonesha. So tutakuwa tuna simple program ambayo itakwenda kuangalia kama huyu mtu anaweza kupiga kura ama hawezi kupiga kura. Nadhani unafahamu hiyo process inavyokuwa. Ukiwa na miaka 18 na kuendelea, basi wewe utahitajika kuweza kupiga kura, tayari unaweza kupiga kura. Lakini ukishuka chini ya miaka hiyo, huna uwezo wa kupiga kura na huhitajiki kupiga kura. So tutatengeneza variable ya age ambayo hii itahifadhi miaka ya huyo mtu ambaye tunahitaji kwenda kumcheki katika programu yetu, je, anaruhusiwa kupiga kura ama haruhusiwi. Na kwa kuanzia tutaweka 7. Huyu mtu ana miaka 7. Huyu ni mtoto kabisa na hawezi kupiga kura. Kama unavyojua sheria zetu Tanzania, ili upige kura uweze kuwa na miaka 18 na zaidi. So acha tengeneze hiyo scenario. So hapa tutatumia if else statement ndio ambayo itatuwezesha kuweza kufanya hii scenario yetu ikafanyika vizuri zaidi. So nitaandika if take age variable yangu, variable yapo ile hifadhi hiyo miaka katika boolean expression yetu nitaweka ni sawa na 18. Tumetengeneza hapa condition ikiwa age ni kubwa ama sawa na 18, huyu mtu ana uwezo wa kupiga kura. So mundani tutaandika print function yetu, tutaweka ujumbe you are eligible to vote, unaruhusiwa kuweza kupiga kura, tayari miaka yako inakuruhusu kuweza kupiga kura. Lakini pia ikitokea kama huyo mtu ana miaka chini ya 18, basi nimkatalie kuweza kupiga kura. Kwa hiyo hapa tutaandika else, then tutaweka colon zetu, click enter, print function yetu, tutamwandikia ujumbe wake you are not eligible to vote yet. Okay, so simple program hapa. Ikiwa huyo mtu ana miaka 18 na kuendelea, basi tayari ana uwezo wa kupiga kura. Lakini else, ikiwa condition hii imetupa jibu la false, basi itakuja kutoa kile ambacho kinapatikana katika else, ambayo huyo mtu haruhusiwi kupiga kura. So moja kwa moja age ni 7 hapa. Kwa hiyo nikiweza kurun programu yangu, huyo mtu hataruhusiwa kupiga kura kwa sababu hajafikia yale miaka yanayohitajika. So tarun. Okay, kuna some errors, kusave, control S kusave, tarun tena. Na kama unavyoona sasa hivi imetoka you are not eligible to vote yet. Imetoka statement hii ya kwenye else kwa sababu hapa condition yetu imetoa jibu la false, basi moja kwa moja kitaenda kufanywa kazi kile kilichopo katika block ndani ya else. Okay? Na ikitokea hapa pengine huyu ana miaka 45, maana yake huyu tayari anaruhusiwa kuweza kupiga kura. So hapa nitasave na nikirun, tayari programu yangu imenitolea hapa you are eligible to vote, tayari unaruhusiwa kuweza kupiga kura, imetoka hapa. Na hii katika else haikuweza kutoka. So nadhani umeona, endapo itatoa condition yetu true, kitaenda kufanywa kazi kile kitu ambacho kimo ndani ya if statement yetu hapa chini tu kimaliza condition. Lakini ikitokea hapa imetoa false, itaachana na hivi vilivyomo ndani ya hii if, lakini itakuja katika else, itakuja kutoa zile block of statement ambazo zinapatikana humo ama kufanywa vitu ambavyo vinapatikana
inapatikana katika else. Nadhani umeweza kunipata hiyo concept ya if else statement. Tungetumia if tu, basi tusingekuwa na choice mbili kama hivi. Kitokea true ifanywe hii, kitokea false ifanywe hii. Lakini if else inatuwezesha kuweza kupata njia mbili tofauti za kufanyia execution ya hii programu yetu hapa. So hii ni simple example tu ya kuweza kuangalia age ya mtu kama tayari ruhusa kupiga kura ama bado hajafikia ule umri wa kupiga kura. Then tukija katika hili swali letu hili, nadhani tuje kuliangalia katika video ambayo itafuata likiwa linajitegemea. Leo tuishie hapa, siweze kukuchosha. Kwa hiyo usikose video ambayo itafuata, tutakuja kulifanya ile swali unaloliona hapa. Ni simple tu, halina mambo mengi, lakini katika video hii nadhani wacha tuishie hapa. Au mfano tuliopeana unatosha na concept ambazo tumepata leo. Zifanyie kazi hizo, then enjoy, angalia video hii utakapo-upload. Asante sana, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na ugonge alama kengele ili usiweze kupitwa na notification ninapo-upload tu video mpya katika YouTube channel yangu. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.